Alakazam. Alakazi. Ah. Yeah. Buddha. Ah. Be for real. I mean, surely honor. Hey, do another light note. Yeah, please, sir. Because you made 0.0. Horsepower. Zero. Surely. Umetupea ki... Ai. Zero. Mtaki kulewa. Kwa ni tumeanza kukunywa vitu hazina pombe hapa. Kwa mama wachama, hii ni ya mama wachama unapata. Hii ni ya women's guild. Women's guild wanapewa hiyo. Six pack flani pale kwa road trip. Kabisa. Especially kwa mtu kama ni designated driver kama wewe. You know, oh, for the sober guys. Okay, okay, yeah. Sawa. For the sober guys. It looks amazing. The packaging is... Coolberg. Kama choro kanda huo hapo. Packaging inaka somehow kama Heineken. Bas. Hata ni kwa ndo kusema hivyo. Na mnapo kuna standard ya quality sisi hapo. Kebs! It's a malt beverage na ni peach flavored. Funmona hapa flavor ni peach. Peach, peach nini na kiswahili? Maembe. From India? Yes, from India. From India. 0% malt. Woo! Igi tuigo. Weka, weka. Tukunywe. Tumeanza kunywa vitu hazina pombe. 0%. Cheers. Just be polite. Kuna pombe. Kuna kitu. No alcohol. Hey, director Leo. But I know scary pia. Sasa papa, sasa kusema ni 0% alcohol. Suseme tu ni juo ama... Kanda huo kabaridi. But si mbaya, hiki tu hata hii hata umezamba hata paru wako. Kama kuna paro ama kuna demo ama kuna bola ama kunywangi hata mtoi simi 0.0%. Yeah. Si hao mama wachama una kwanza mimi sitaweza kununulia mama yangu hii. Hata nigonga nayo. Kama kunywangi, this is the perfect drink for you. And also it's a recovering alcoholic. Yes. Perfect. Because you look like you're drinking but you're not. Basically kila mtu. Everyone. Mean a drink for everyone.